Hamjambo. Juma hili lote Mungu wetu tuna amini atatupatia nafasi. Nafasi ya kuja mbele zake katika nyumba hii ya sala. Kumwabudu yeye katika nyimbo, katika sala, katika kusikiliza neno lake. Katika juma hili ambalo ametupatia mwaka huu. Leo ikiwa ndio mwanzo wake na likifikia tarehe 12 mwezi huu wa 3. Linaitwa juma la maombi la uwakili. Wazo kuu kwa juma hili lote. Wazo kuu kwa juma hili lote. Kontua za miminiko. Yako mambo mawili hapo, kuna kontua halafu na miminiko. Mbele ya masomo haya tutakuja kuona matumizi ya neno hili kuu lililotumika katika juma hili hapa. Tutakuwa na nyimbo. Taimba nyimbo kadhaa kwenye kitabu kwa dakika kama 6. Tutakuwa na muda wa sala. Waimbaji watakuwa na ratiba ya kuimba mwanzo na mwisho. Na kila siku kabla, nusu saa kabla, wale ambao watafanikiwa kuwepo, nusu saa kabla nitakuwa na muda kwa ajili ya maswali. Maswali. Alafu ndipo tunaanza kwa wimbo, alafu tunaingia kwa sala, alafu tunaingia kwa somo la siku hiyo. Kesho tutatoa utaratibu kuhusiana na wale ambao wangelipata nafasi hilo, tutaitangaza kesho nadhani. Lakini kwa leo tunawajulisheni hivyo. Kontua za mimi niko. Kontua za mimi niko. Na tunasafiri katika uelewa mpana wa mimi niko. Uelewa mpana kabisa. Na uelewa mpana huu utatolea changamoto ya yote yanaonekana kuwa na usikivu sana, yanaonekana kuvutia mno kwa macho yangu na macho yako, vile ambavyo mimi niko atayabatilisha kabisa ikiwa tutaruhusu afanye hivyo. Naamini atafanya hivyo. Ndio maana sehemu ya kwanza ya somo la leo lina kichwa kinachosema Mungu anapojitambulisha. Mungu anapojitambulisha. Somo hili limejengwa katika kitabu cha Kutoka na kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sana katika Agano la Kale, na sehemu ndogo katika Agano Jipya ambayo Mungu atatujalia muda mfupi mbele yetu. Na hivyo katika ratiba ya mikutano hii kuna mambo ya msingi kabisa ambayo Mungu atanena nasi. Nachukua nafasi hii kukukaribisha kufanya maamuzi ya dhati ya kuwepo mbele za Bwana katika juma hili, mara ambako Mungu wetu atanena nasi, atajitambulisha kwetu. Haitaji kutambulishwa na yeyote, atajitambulisha. Na hivyo somo la leo, sehemu ya kwanza, anajitambulisha mwenyewe. Na lengo la kujitambulisha katika mambo haya mawili yatatufikisha mwisho wa somo la leo. Mungu anapojitambulisha, sehemu ya kwanza.
Katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 fungua hapo. Kitabu cha Kutoka sura ya 3. Halafu usome mstari wa 11 na mstari wa 12. Hapa Mungu alipokuwa akisema na Musa, namna alivyojitambulisha kwake, kunaonekana kunatisha sana. Lakini tutakuja kuona zaidi ya hicho. Maana hapa alitokea kichaka kinawaka moto lakini akiteketei. Sio gumzo kubwa sana kama hii tunayokwenda kuona jioni ya leo. Lakini tunaanzia hapo kwa sababu ndiko hasa msingi wa atakapokuwa anajitambulisha. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 na ule mstari wa 11 na mstari wa 12, ikiwa umepata naomba tu usimame usome. Mimi nikisikia sauti yako nitairudisha kwa microphone. Popote tu ulipo. Mairisha kusoma. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli? Mungu akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nao. Na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii. Sasa sikiza kidogo hapa kwamba hii ndio dalili, hii ndio ishara. Hii ndio dalili hii na ishara hii. Ni ya kuonesha nimekutuma. Sasa tuisikilize hiyo dalili yenyewe ama ishara. Utakapokuwa umekwisha kuwatoa watu katika nchi ya Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. 11 na 12 ndio anisema. Hii ndio dalili, hii ndio ishara. Ipi? Utakapokwisha kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, tukutane Horeb. Kwa lipi? Mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Siku hiyo ilikuwa ni mlima wa Horeb huo. Mazungumzo kati ya Mungu na Musa. Anamtuma aende Misri kuwatoa wana wa Israeli. Musa akaeleza, mimi ni nani? Ndio maana kesho utakuja kuona nini kilikuwa kinatembea kwa Musa wanapokuwa Mungu anapojitambulisha kwake. Mimi ni nani hata niende kwa Farao? Mungu akamwambia, bila shaka nitakuwa pamoja nawe. Ili jibu hili halitaji Musa ni nani, ila linaeleza uhakika wa Mungu kuwa naye. Sehemu ya pili ya jibu la Mungu, na kupa dalili na kupa ishara. Utakapokwisha kuwatoa wana wa Israeli, tukutane Horeb, tukutane hapa, njoeni mniabudu hapa. Maana yake ni nini? Ninachokutuma kwenda kufanya kitawezekana, kitatokea. Utatoka wewe na Israeli na mtakuja hapa. Mambo mawili aliwamwambia Musa. Moja, nitakuwa pamoja nawe. Mbili, nakupatia ishara, nakupatia uhakika, nakupatia dhamana ya kwamba anachokisema ni kweli. Tutakutana Horeb, mtaniabudu katika mlima huu.
yaliyotufanyika Misri yako mengi sana. Musa kaenda akakutana wazee wa Israeli, kisha wakakubali. Akaenda kwa Farao wakiwa na Haruni. Ndiposa hukumu wa utumwa wa Israeli ukaongezeka. Mungu akafanya muujiza, mapigo kumi, maji kuwa damu. Kisha akaleta chawa. Kabla ya chawa alileta vyura. Kisha akaleta chawa, akaleta maizi, akaleta tauni kwa wanyama wa Wamisri, akaleta majipu kwa Wamisri. Kisha akaleta mvua ya mawe. Kisha akaleta nzike. Kisha akaleta giza. Na lile pigo la kumi ambalo ni kifo cha mzaliwa wa kwanza wa wanyama na wa wanadamu, yeyote asiye na damu kwenye miimo ya milango na madirisha, kwenye miimo ya milango na visingiti vyake. Sasa hilo pigo la kumi wakatoka. Unaiona kuanzia sura ile ya 12, 13, alafu 14 wakapita bahari ya Shamu, jeshi la Farao likaangamia. Lakini ndipo sasa wakatembea. Kuna siku kadhaa hapo zilipita, lakini wakafika Horeb. Biblia inatueleza pa baada ya kufika Horeb, kuna maelekezo ambayo Mungu alimwambia Musa, yakiwa ni kujitakasa, yakiwa ni kueleza baada ya siku ngapi tutakutana hapa, na wakupekewa mipaka ya katika milima wasikaribie. Basi Israeli wakajiandaa. Mungu akashuka ajitambulishe. Na hapa ndipo jioni ya leo ninaomba utembee katika maandiko hayo. Nenda kutoka sura ya 19 na usome mstari wa 16 mpaka mstari wa 20. Siku ile ona kilichotokea pale. Kwa hakika nakiri kabisa ya kwamba katika agano la kale, hakuna tukio ambalo limerekodiwa linalolinganishwa na hili tukio lililodhihirisha utukufu wake kuliko mara popote pale. Kutoka 19 mstari wa 16 hadi mstari wa 20. Hebu soma hapo. Siku ya tatu. Siku gani hiyo? Majira gani hayo? Asubuhi. Kulikuwa na ngurumo, kulikuwa na umeme. Wingu zito juu ya mlima. Sasa unajua unaposikia kulikuwa na wingu, kulikuwa na umeme, unazungumzia radi, unazungumzia mwaliko, unazungumzia sauti ya ngurumo. Kwa sababu radi haitokei. Maana radi unapoangalia zile sema hayo ni zile zinapokutana, ndiposa unaona radi, halafu baadaye mawimbi ya sauti, kwa sababu yanasafiri polepole ukilinganisha na kasi ya nuru, sababu nuru inaenda kwa kasi sana kuliko, maana hii ni 340 mita per second, wakati ile ya nuru ni 300 mita per second. Sekunde moja imeenda kiasi hicho, na wewe ukalinganisha na sauti. Kwa hivyo wakati wakiwa pale, waliona wingu juu ya mlima, wakasikia sauti ya ngurumo, wakaona kwa macho juu ya radi, juu ya mlima wa Horebu. Sasa kwa nini inaendelea hivyo? Soma usikie, msomaji. Na sauti ya baragumu iliyolia sana. Mwandishi anaandika siku ile baragumu haijapulizwa na mwanadamu. Ile ni baragumu ambayo, yani, ngoma za sikio zina, sio tu zinakusanya, hii pina sehemu ya masikio inakusanya, lakini ngoma ya sikio yenyewe, ile kipimo cha, unajua hii yote
macho na masikio, wakati ardhi nayo inatikisika, unaweza kaona vyote vinabadilisha. Unajua mwili wa mwanadamu ulivyoumbwa, vitu hivi vyote vikitokea kwa pamoja, macho yaone, masikio yasikie, halafu mazingira yale ambayo amekaa ama ameketi yanatikisika, kinachotengenezwa kwa mujibu wa mfumo wa ufahamu wa mwanadamu, kuna mwili unaandaliwa, mwili unaandaliwa ama upambane ama ukimbie. Na ndio maana tutakuja kuona baadaye nini kitokea kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo Mungu alitengeneza mazingira hayo, na ilikuwa ndio personal introduction. Yaani hii ni utambulisho wake mwenyewe. Na lakini kwa nini anatumia muonekano wote huo? Kwa nini anatumia muonekano wote huo? Kana kwamba ana agenda ya kuwatisha. Biblia itatueleza why, kwa nini ifanyike hivyo. Na alimwambia wakija wataniabudu. Sasa ndipo unaona wanamwabuduje katika mazingira kama haya. Tuitazamia yawe ya utulivu kabisa, yani kama ni sauti nyororo kweli kweli, halafu ukiangalia ni utukufu tu, hakuna radi, hakuna ngurumo, mambo ni shwari. Ibada ina tunatazamia iwe ya utulivu kiasi hicho. Maana alimwambia watakuja waniabudu kwenye mlima huu, na wanapokuja anafunuliwa mwenyewe, anajitambulisha mwenyewe. Usomaje, hebu soma usikie nini kinaendelea. Watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka. Wakatetemeka watu wote kwenye kile kituo. Hakuna aliyebaki. Biblia inaposema watu wote, ni watu wote. Watu wote. Kuna wakati mvua zinanyesha hapa Dodoma, halafu radi zinapiga kweli kweli, na unaona kana kwamba umekuta ukiwa nje. Niliwahi kueleza siku moja, iliwahi kupiga radi, tulikuwa tunakula chakula mezani jioni kule nyumbani kule nilikotokea. Na ile radi ilipopiga ule mwanga wa pale, unaweza ukaona kila kitu ndani ya chumba kile. Hakuna aliendelea na msosi. Kila mmoja, sijui tulifikaje kwenye vyumba vya kulala. Na sio kitandani, ufunguni. Sijui nani anazungumza ufunguni ndio salama zaidi, lakini tulijikuta tuko hapo. Kwa sababu ile radi yenyewe ilitangaza ngurumo itakayofuata ni kama inapasua miamba. Na kwa sababu hiyo hakuna aliyebaki. Biblia inasema wote walitetemeka. Hakuna aliyebaki amesimama. Kwa nini mandhari yote haya? Unaweza ukaona kurudi hawawezi, wako pale, nguvu za kukimbia hazipo, lakini wanashuhudia matukio ambayo laiti wangelipata nafasi ya kujitetea wangelitoa maelezo tofauti. Lakini yuko pale. Umewahi kukutwa huko sehemu huwezi kutoka, lakini huwezi kustahimili kuendelea kuona. Kwa hiyo ndicho kiliwakuta wana wa Israeli. Moyo unaenda mbio, hofu na jasho na kila kitu. Hakuna aliyebaki ana nguvu zake. Wakati mapigo yanaenda kwa kasi wakati huo, damu inaenda kwa kasi wakati huo, ufahamu mwanadamu sasa ni kama ameganda vile, kana kwamba hajui kinachoendelea. Lakini wakishuhudia hayo yote, wakiyaona, Mungu alipojitambulisha. Endelea msomaji mpaka mstari wa 20. Fungu la 17. Musa akawatoa hao watu katika kituo, akawaleta ili waonane na Mungu. Kawaleta waonane na Mungu. Wakasimama pande za chini. Ndio. Za kile kilima. Aha. 18. Mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi. Mlima wa Sinai ulitoa moshi. Kwa sababu Bwana alishuka katika moto. Bwana alikuwa katika ule mlima. Yaani unafuka moshi. Kwanza amesema umefunikwa na wingu cheusi, halafu unafuka moshi, radi na ngurumo. Halafu ikawaje msomaji? Na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuru. Moshi unaofuka kama wa tanuru. Mlima wote ukatetemeka sana. Mlima unatetemeka kiasi gani? Sana. Kiasi gani kanisa? Sana. Sana. Wakati huo wao nao wanatetemeka sana. Ardhi inatetemeka sana. Moshi, radi, ngurumo, tarumbeta iliyokuwa inapigwa pale na sio mwanadamu. Mazingira kama yale, hakuna ambaye angesema ngoja nikaone. Hakuna. Kila mtu yuko pale hajui nini kitafata baadaye. Msomaji endelea. 19.
Na hapo sauti ya baragumu ilipozidi kulia sana. Sauti ilipozidi kulia sana ya baragumu. Musa akanena naye Mungu. Musa akanena na Mungu. Akamuitikia kwa sauti. Akamuitikia kwa sauti. Shirini Bwana. Shirini. Bwana akaushukia mlima. Katika maneno ambayo hayakurekodiwa ni hayo ambayo Musa alinena na Bwana. Yaani unajua hali kama ile kwenye agano la kale ni tukio hili ambalo Musa alichonena na Bwana hakiandikwi. Ni kama pia agano jipya mara ambako Mungu aliponena zile sauti zake ngurumo na radi Biblia Yohana alikuwa tayari kuandika lakini Mungu akasema usiandike maneno ya hizo ngurumo saba. Ila sasa unajiuliza kwa nini Mungu anaruhusu hizo ngurumo saba na maneno yake lakini akakataa yasiandikwe. Sasa hapa Musa ananena na Bwana lakini hatuambiwi alinena nini naye. Lakini Mungu akamwitikia. Na sasa hebu soma usikie. Shirini, Bwana akashuka mlimani, mlima. Aliushukia ule mlima. Juu ya kilele cha mlima. Juu ya kilele. Bwana akamuita Musa. Akamuita Musa. Aende hata kilele cha mlima. Panda juu Musa. Musa akapanda juu. Unajua kadri unavyoenda juu. Unajua miongoni mwa mama ambaye aliwachanganya wa Israeli alipobaki ndani ya siku 40 acha hii siku hii hapa. Lakini ile siku 40 alipoingia kwenye lile wingu lililokuwa lina moto unawaka. Haikuwa kitu cha kawaida lakini Mungu alibadilisha. Unajua kuna mazingira ambayo maana hakula chakula wala kufanya nini kwa siku 40 kabla ya tukio la siku hiyo. Maana hili ni tukio ambalo alimuita panda, akapanda akaingia kwenye lile wingu zito ambalo moshi, radi na ngurumo. Wakati anapanda mlima unatikisika, ardhi inatikisika, Israeli wanatetemeka. Lakini Musa alinena na Mungu na Mungu akamuitikia na akamwambia panda uje. Akapanda. Aha. Akapanda. Kuna nyongeza inayoelezwa vizuri alipokuwa anasimulia baada ya miaka 40. Hapa ni mwanzo wa mwaka wa kwanza. Wakati anasimulia tukio hilo baada ya miaka 40. Maana alikuwa ndio anawaaga Israeli akwe juu ya mlima ili afe. Baada ya miaka 40 alipokuwa anarudia tukio hilo aliandika hivi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Mungu anapoweka wazi juu ya jambo hili. Labda kabla hatujaenda Kumbukumbu la Torati, subiri kidogo. Hebu rudi kwenye Kutoka sura ya 20. Usome mstari wa 18 mpaka mstari wa 21. Halafu tuje tuone jinsi ambavyo alikuja tena kurudia baada ya miaka 40 tukio hilo hilo. Kutoka sura ya 20 na ule mstari wa 18 hadi mstari wa 21. 18. Watu wote wakaona umeme. Watu waliona umeme. Na ngurumo. Na ngurumo. Na sauti ya baragumu. Sauti ya baragumu. Na ule mlima kutoka moshi na watu walipoona haya wakatetemeka. Walipoona hayo wakatetemeka. Wakasimama mbali. Wakasimama mbali. 19. Wakamwambia Musa sema nasi. Wakamwambiaje? Wakamwambia Musa sema nasi. Wewe wakamwambia Musa sema nasi wewe nasi tutakusikia. Ndio. Bali Mungu asiseme nasi tusije tukafa. Kamwambia Musa 20. Hii ngoja kidogo. Wakamwambia Musa wewe ndio unasema na sisi. Mungu asiseme na sisi. Kama hivi ndivyo anasema tutakufa. Sikiliza wana wa Israeli siku hilo walivyomwambia Musa baada ya lile tukio. Walimwambia sikiliza Musa. Asiseme na sisi tena. Tumegundua kama atakuwa anasema na sisi. Tutafanyaje? Tutafanyaje? Tutakufa. Na tutaona Mungu aliporejea hilo neno alivyolieleza
tafsiri yake ni nini? Mwambie awa anasema na wewe. Maana wewe ndiye uliye kwea pamoja na radi na ngurumo na baragumu na moshi na wingu zito na ule moto, wewe ulienda. Wewe ndiye unasema naye. Wewe unatuambia sisi maneno. Hatuwezi kusema akasema na sisi tukaishi. Tutakufa. Sari wa 19. 20. 20. Musa akawaambia watu. Kawaambia watu. Usiogope maana Mungu amekuja ili awajaribu. Aha. Na utiisho wake uwe mbele yenu. Mm. Ili kwamba msifanye dhambi. Mm. 21. 21. Basi hao watu wakasimama mbali naye Musa. Wakasimama mbali naye Musa. Akalikaribia lile giza kuu. Musa akakaribia giza kuu. Mungu alipokuwapo. Mm. Akalikaribia lile giza kuu Mungu alipokuwapo. Waisraeli wakasimama mbali. Musa akakaribia kwa Bwana katika lile giza kuu. Anasema ni giza, anasema ni ngurumo, anasema ni moshi, anasema ni radi, amesema ni umeme. Sasa naenda kutoa Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 4, soma mstari wa 11 na 12. Nataka uangalie tu madhari hii. Baada ya miaka 40, Musa alirudia akisema hivi. Sikiliza alichoeleza. Neno mkakaribia mkasimama chini ya ule mlima. Hey. Mlima ukawaka moto. Mlima ukawaka moto mpaka kati ya mbingu. Mpaka wapi? Mpaka kati ya mbinguni. Eh? Msoma vizuri hapa. Mkakaribia mkasimama chini ya ule mlima. Ndio. Mlima ukawaka moto. Mlima uliwaka moto mpaka kati ya mbinguni. Mpaka mbinguni. Kwa giza ya mawingu. Kwa giza na mawingu. Aha. Na giza kuu. Ndio. 12. Bwana akasema nani kutoka kati ya moto. Bwana alikasema nao kati ya moto. Mkasikia sauti ya maneno. Walisikia sauti ya maneno. Lakini hamkuona. Hawakumuona Mungu. Umbo lolote. Hamkumuona umbo lolote. Sauti tu. Waliona nini? Unaweza ukaiona sauti. Hawakuona umbo lo ila kitu gani tu? Sauti. Musa anaandika anasema hivi, siku hiyo mlima wote uliwaka nini? Moto mpaka wapi? Na unajua watu wanaosema nao aliyekuepo wakati ule akiwa kijana ni Yoshua peke yake. Hiki ni kizazi kingine ambacho tukio lile hawakuepo. Kwa hiyo anawasimulia wajue. Radi, ngurumo, giza nene, mawingu mazito, yanapambana, yanakutana, moshi kama tanuru. Na anasema mlima wote uli waka moto. 1, 2, alituambia kule kwenye Kutoka, mlima wote ulitetemeka, radi na ngurumo. Na Israeli wazazi wao hawa wakasema hivi, Musa, huyu Mungu aseme tu na wewe, asiseme na sisi. Soma mstari wa 24 na mstari wa 36. Mstari wa 24. Mstari wa 24. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao. Mungu Bwana Mungu mwenye wivu. Ni moto ulao. Mungu ni moto unaokula. 12. Soma mstari wa 36. Kutoka mbinguni. Inabidi uchukue Biblia kubwa. Kutoka mbinguni amekusikia. Msaidieni hiyo Biblia kubwa. Maana aliona ni ndogo. Na macho yake yamekuwa na umri mkubwa. Asija akasoma kama vile mwalimu wake alikufa akiwa darasa la kwanza. Najua mwalimu anayefundisha darasa la kwanza kusoma na kuandika ni muhimu sana. Na kifa hujavuka la kwanza mpaka la tatu. Angalau kubwa anaweza maandisha kwa makubwa. Kwa hivyo mstari wa 36 Kutoka Kumbukumbu la Torati sura ya 4. Anasema kutoka mbinguni amekusikizisha sauti yake. Kutoka mbinguni aliwasikizisha sauti yake. Ili akufundishe. Ili awafundishe. Na juu ya nchi. Na juu ya nchi.
Aliyokunyeshea moto, alikunyeshea moto wake mkuu. Moto wake alitoa moto wake. Ukasikia maneno yake toka kati ya moto. Tukasikia maneno toka kati ya moto. Tasikiliza jambo hili la pekee. Musa alisema hivi katika ile sura ya 20 na ule mstari wa 20 ya kutoka, alisema kwa nini Mungu alisema nao katika yale mazingira, radi, ngurumo, moshi, moto, tetemeko, baragumu, mlima unatetemeka, radi na ngurumo. Kwa nini? Amesema ule mstari wa 20 alikuwa anawajaribu. Sasa sikiliza kidogo hapa. Unajua wakati Mungu anamwambia Musa ya kwamba watakuja waniabudu kwenye huu mlima, hiki ni hicho ambacho kifanyika. Unaposoma kutoka sura ya 6 mstari wa 7, Mungu alikwisha wachagua wana wa Israeli kwa upendo wake. Alikuwa amewaokoa bila uchaguzi wao, ila amesikia kilio, amesikia mateso, ameona maumivu yao, na alimwambia Musa, ninashuka niwaokoe. Lakini wakati anafanya maamuzi ya kushuka kuwaokoa, sio kwamba walikuwa wamefanya maamuzi yao. Sikiliza vizuri. Ila watakapotoka waje kwenye mlima wa Horebu, ninataka niwajaribu. Kuwajaribu pale sio kitu ambacho kinamaanisha ya kuweka mtego. Lile neno la Kiebrania linamaanisha hivi: ninataka nithibitishe maamuzi yao. Moja, linamaana pia hivi: wafanye maamuzi yao. Mbili, tatu, linamaanisha hivi: wawe na adabu. To discipline them, to try them, yani wathibitishe ya kwamba wamefanya kwa ridhaa yao wenyewe. Sihitaji, anachosema hapo Bwana ni kwamba sihitaji niwe Mungu wao kwa sababu tu nimewatoa kwa mkono wa nguvu. Ninataka wafanye maamuzi, niwe Mungu wao ama wakatae nisiwe Mungu wao. Kwa hiyo ililazimu Mungu ajitambulishe ili wao wafanye kupiga kura, uwe Mungu wetu na sisi tuwe watu wako. Na hawawezi kumchagua, hawawezi kufanya hayo bila kuona. Sasa sikiliza jambo ambalo lina pekee sana hapa. Katika yale mandhari yote, tunaita ile ni theophany of God. Theophany, maneno mawili ya theo ni Mungu na fani ni kufunuliwa kwake mwenyewe. Ina maana Mungu anapotumia mazingira yanayoshikika, yanayoonekana kwa macho, yanayosikika kwa masikio, ndio nasikia manifestation of God, the theophany of God. Mungu anapojitambulisha, mawingu leta moshi, leta moto, leta radi, leta umeme, leta baragumu, leta tetemeko. Hiyo ndio tunasema the theophany of God. Yaani Mungu anatumia hayo yote, lakini haikuwa ndio issue ya pekee ya msingi. Hapana. Tumeposoma mafungu yanasema tukasikia sauti yake toka kwenye moto katika yale mawingu. Yaani kichokuwa ni cha muhimu sio yale mandhari, sio radi, sio ngurumo, sio umeme, sio moto, ilikuwa ni sauti yake. Maana yake ni nini? Agenda ya ibada aliyomwambia Musa waje tukutane Horebu, ninataka wa kando yale mapigo yale 10. Si Mungu hakutaka hayo. Alichokuwa anataka ajitambulishe mwenyewe katika utukufu wake. Lakini agenda haikuwa kuonekana kwake, ila ametumia hayo mazingira. Kilichokuwa kinasikika ni sauti toka ndani ya yale mazingira. Yani ndio ilikuwa agenda, waje niseme nao, walete. Yale mengine yote yalikuwa ni kuweka jukwaa la yeye kujitambulisha kwao, na agenda ilikuwa ni sauti ya Mungu. Na hii
ndio kwenye agano la kale inaweka msingi mzito sana katika ibada kati ya Mungu anapomabudu watu wanapomabudu Mungu wao. Agenda haiko kwenye hizo washawasha na mazingira yote hayo. Agenda iko kwenye sauti, iko kwenye neno. Unaposikia sauti yake, maana yake sio ya radi tena, sio ngurumo tena, wakati wanaona hayo yanafanyika walisikia sauti yake, sio ya baragumu, sio ya radi, sio atetemeko, ya kwake. Na hiyo ndio iliyowaletea hali hiyo yote na ikawafanya waseme huyu ndiye Bwana. Sasa ngoja uone kitu ambacho Mungu alijibu siku ile. Akazaeleza jambo moja la pekee kwenye Kumbukumbu la Torati ile sura ya 5. Hebu soma ule mstari wa 29. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 na ule mstari wa 29. Angalia mwitikio wa Mungu kwa kile Israeli walichosema. Hebu soma usikie. Laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao. Laiti Israeli wangelikuwa na moyo kama huu ndani yao. Siku zote. Siku ngapi? Siku ngapi? Laiti Israeli wangelikuwa na moyo huo siku zote. Wakunicha na kushika amri zangu zote. Wakamcha yeye na kushika amri zake. Si unajua siku ile Israeli walifanya maamuzi. Siku hiyo Israeli walithibitishwa kwamba sisi tutakucha wewe, tutashika amri zako. Siku aliposema nao. Na Mungu akasema laiti Israeli wangelikuwa hivyo, wangelikuwa na moyo huo siku zote. Siku zote wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. Wangefanikiwa na watoto wao. Wangefanikiwa na watoto wao. Kusudi la yale mazingira ilikuwa waisikie sauti, wa mkubali katika utambulisho wake na waishi sawasawa mapenzi yake. Ndicho walichofanya maishani mwao. Hii ndicho Mungu alichotaka waelewe, na Mungu akawapatia 100%. Laiti wangelikuwa na moyo huo siku zote. Upi? Wa kumcha yeye na kushika maagano yake na amri zake. Laiti wangelibaki hivyo. Lakini miaka 40 mbele yao haikuwa namna hiyo. Lakini Mungu alisema kabisa ile moyo waliokuwa nao pale Sinai, waliposikia sauti yake, wakamchagua, wakathibitisha maamuzi yao, huyu ni Mungu wangu, ni Mungu wetu, sisi ni watoto wake, tumekubali awe Mungu wetu. Na ndio maana ukifuatilia, baada ya wao kupiga kura hiyo ya ndio, ndipo Mungu akaingia kwenye habari, wanifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Ni baada ya itikio hilo ndipo sasa anaanza kujieleza atakavyowatenga na dhambi ili wafanane na yeye, baada ya wao kuwa wamekubali. Na ni baada ya kukubali kwao ndipo madhabahu ilijengwa chini ya mlima na vijana wakachaguliwa wakatoa kafara, na ile damu ikanyunyizwa kwa mkutano wa Israeli ikaitwa ni damu ya agano. Ni baada ya itikio lao, huyu ni Mungu wetu na tunamkubali. Mungu alisema wangelibaki hivyo hivyo siku zote hivyo, wakamcha yeye, wakashika amri zake. Mungu alitamani wabaki hivyo hivyo. Mungu anapojitambulisha hataki washikirie radi ngurumo, ila kuna sauti yake, na ile sauti yake ndio iliyoleta mwitikio wao. Jambo la pili, unapozungumzia sauti ya Mungu unazungumzia neno lake. Israeli waliitikia neno, na neno pekee ndio lilisafiri pamoja nao, sio chochote pale Sinai ila neno. Na katika agano jipya, tukio lilodhihirisha yeye pia ni nani akijitambulisha ni Kalivari. Na ndio maana yale masaa matatu ya mwisho Kalivari, wakati fulani ukiyasoma ukienda haraka unaweza usielewe ni nini, kwa sababu aliangikwa msalabani saa 3 asubuhi.
Saa nne yuko pale, saa tano yuko pale, saa sita yuko pale. Biblia inasema ilipofika saa sita, wingu, radi, ngurumo vikatanda juu ya mlima Gorigota, vikatanda mpaka Yerusalemu. Yani unajua lile giza kiasi kwamba kuku wakalia kuingia ndani, mbuzi na ng'ombe wakalia kuingia ndani, kila aliyekuwa nje akaanza njia kukimbia kwenda nyumbani. Pare Sinai pare, radi zilikuwa zina flash, ngurumo. Na unajua siku hiyo ile mandhari ya pare haikuwa hasa kwenye mvuto wa hayo yanayoonekana, lakini ilikuwa juu yake huyu anayefunuliwa katika tabia ya Mungu ya upendo unaogharimu. Kule Horebu alikuwa alidhihirisha upendo wake katika kuwahurumia mazingira yanayopita na kuwaokoa, lakini Sinai alikuwa anafunua upendo unaogharimu, sio katika kuwatoa hawa Israeli, lakini katika moyo wake. Kile kilichotokea Sinai kiliruhusiwa kwa masaa matatu, na hiki kilileta matokeo. Biblia inasema wako kadhaa waliokuwa pale chini, ambao mojapo wao ni yule mojapo ya yule askari aliyosema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Mojawapo ya juhudi ya Mungu ya kujifunua, alieleza kwenye Injili ya Yohana 1:18, hakuna mtu aliyemwona Mungu mara popote isipokuwa Mungu mwana pekee aliyekata kifua cha baba, huyu ndiye aliyemfunua. Huyu ndiye amemchimbua, kwa sababu neno exigomai maana yake ni kutoka kwa, amemchimbua, amemuelezea kwa kina mno, ndio neno exigomai ambalo limetumika pale. Lakini mbio aliyoeleza Yesu wakati anaomba, anasema baba, hawa ulionipa umenipa ili niwape uzima wa milele. Yani anajifunua hivyo ili awape uzima wa milele, wakati yeye akibeba dhambi za ulimwengu, huku akifanya hivyo kwa kuwapatia uzima wa milele. So God Theophany inamaanisha nini? Moja, inamaanisha ya kwamba, sikiliza vizuri, kwa sababu theme hii yote ya wiki nzima ina mambo ya kontua za miminiko. Sasa hii inamaanisha nini leo katika utambulisho tu? Ziko sauti nyingi sana, moja, halafu kuna physical phenomena hizi ambazo zinatokea katika dunia hii, angani, duniani, majini. Halafu kuna hii ambayo tuna tabia zinazoonekana katika maisha ya mwanadamu zinakutana, ambazo kwa hakika zinafunua sana yaani uvumilivu wa Mungu kwenye uchaguzi wa mwanadamu. Kwa sababu leo kuna tunasema cosmic conflict ya, ambao dunia iko kwenye mgogoro mkubwa. Ndio maana unaona kuna sehemu kuna utaratibu, halafu sehemu hakuna utaratibu. Yaani kuna order na disorder. Halafu unakutana na sehemu nyingine ambayo kuna utulivu, kuna uzuri, lakini kuna wakati mwingine machafuko. Halafu unaenda upande wa mabadiliko ya tabia. Ndani ya hizi zote mbili kuna mapambano ya maeneo makubwa mawili, ambayo yuko Mungu anayetafuta kujifunua, halafu pia yuko upande wa yule mwovu anayefanya kazi kuhakikisha concentration ya mwanadamu, wewe pamoja na mimi, inahama kwenye sauti ya Mungu, inakwenda kwenye physical phenomena. Sikiza vizuri, kwa nini sana hizo? Yesu alizieleza katika tetemeko, katika vita, katika njaa, katika magonjwa, katika tabia za watu. Maana mpaka akasema upendo wa wengi utapoa kwa kuongezeka maasi. Kwa nini ameyasema hayo? Ndio maana wakati fulani tunakuwa kama vile tuko njia panda. Tuko kwenye njia panda kwamba hivi tunaombea nini hasa? Kwa sababu Biblia inasema hayo yatatokea, lakini ni mwanzo wa utungu, ule mwisho bado. Nini? Amezungumzia vita. Amezungumzia upanga. Amezungumzia njaa. Amezungumzia magonjwa. Sasa yanapokuwa yametokea, nikapata nafasi ya kwenda kuomba, ninaombaje? Niombe ya kwamba hizi dalili za kuja kwake
zisimame. Should I pray against the end time events? Hapa kuna changamoto kubwa sana. Kwa nini anasema hivyo? Maana katika takwimu hizo zote zinazoelezea, unajua kwenye kitabu cha Mathayo anasemaje? Amesema hivi, ngoja uone kitu cha pekee. Utaona anavyohangaika katika maandiko yale yote ya Mathayo kwenye kitabu cha Luka na yote anavyozungumzia matukio ya siku za mwisho. Anatoa changamoto kwa yatakao wakuta wakiwa hai. Amesema tu hivi, kesheni maana mjui. Kwa hiyo anasema changamkeni, mukainue vinywa vyetu mbinguni, kwa maana ukombozi wenu umefanyaje? Umefanyaje? Tofauti inakuja kwamba hivi concentration iwe wapi? Katika radi, katika ngurumo, katika umeme, katika hayo yote yanayofuruhusiwa kufanyika, ama tuna concentrate upande upi? Tunaiombea dunia isiwe na njaa? Should we pray? Sio kama nisikia vizuri au nimechanganyikiwa? Kati yangu na ninyi, nimechanganyikiwa mimi au ninyi ndio mmechanganyikiwa? Vyovyote vile. Amesema hivi, muyaonapo hayo fanyeni nini? Changamkeni. Amesema ombeni yasije. Inaonekana kabisa mbingu hazina time na mambo hayo yasitokee. Badala yake amesema hayo yatatokea ili kufanya alam ya kwamba inua macho yako wapi? Ukombozi wenu unafanyaje? Concentration ya kwetu haipasi kwenda kwenye matukio yanayoonekana katika maisha haya. When God is introducing himself, Mungu anapojitambulisha mwenyewe, anatazamia wanaosikiliza waisikie sauti yake. Na hii ndio kwenye mkutano huu ndani ya juma hili moja tutapitia upande huo. Kwa nini? Kwa sababu badala ya watu kuinua macho kuelekea juu, wameshikwa na matukio ya dunia na wametega masikio nani kitatokea. Hapa ndipo tunakuwa kwenye dilema katikati, tufanyeje juu ya alichosema Yesu, Mungu anapojitambulisha. Tunaishi saa ambayo matukio ya njaa, ya magonjwa, ya vifo, ya maradhi na ngurumo na kila aina ya tabia mbaya za uovu yanafanyika hivyo. Within such physical phenomena we have to hear his voice. Na ndio maana ya chuma la uwakili, kwa sababu linahusiana na uhusiano na Mungu. Bila hicho concentration yetu itagawanyika. Maana wewe na mimi tumechaguliwa kuishi kipindi cha matukio yanayotetemesha sio tu masikio lakini na moyo, sio tu uko mbali lakini na karibu na nyumbani, sio tu Ukraine lakini Dodoma. Tufanye nini sisi? Tufanye nini sisi? Juma hili Mungu anapojitambulisha, itafsiri matukio hayo yote kama Mungu anayejitambulisha. Na hajitambulishi katika hayo, ila ni jukwaa tu la kupandia. Yani ni anaposhukia mlima wa Sinai ni ili aseme sauti. Laiti Israeli wangelikuwa na tabia hiyo, such posture, katika humility of their hearts, wangelikuwa nyenyekevu wa moyo wanapoona matukio hayo, radi na ngurumo na kila aina ya vimbunga, wangelikuwa na hiyo response. They were to respond, not to react. Kama watarespond, kama wataitikia katika neno lake, wakashika amri zake. Right, tungeribaki hivyo leo. Mungu anatamani sana hilo jukwaa tu linawekwa ili sauti yake isikike. Kontua za mimi niko, I am who I am. Tunaenda katika kipindi ambacho mwanadamu yeyote
tunaenda kwenye matukio ambayo hakuna mwanadamu ata control. Be careful. Isipokuwa alioko wapi. Na tunajuaji anadhibiti. Tunajuaji anadhibiti. Juma hili tunakwenda kuangalia Mungu wako bado anadhibiti physical phenomena. Hili sauti yake isikike. Tuwe na posture ya kuitikia. Laiti tutaitikia katika kipindi hiki cha wakati wa mwisho. Mungu ana agenda ya kutusikizisha sauti yake kuliko hayo yanayoendelea. Kontua za mimi niko ambaye niko zitubariki tunaposonga katika juma hili kwa jina la Yesu Kristo. Amina.